itim ang kadalasang sakit ng ulo ng Pinoy pagdating sa boxing. Bukod sa batak na batak ang katawan, ay talaga namang di hamak na matitibay ang bodega ng mga ito na hinubog rin ng kahirapan. Hindi may iwasan ng gulang at dumi sa paglalaro. Tuloy, madalas na boring ang resulta ng laban. Gaya ng tapatang Gianriel Cuadro Alas Casimero kontra kay Guillermo Ridundu na parang ulo ng pagong kumagtago. At ang amazing punching bag buddy na si Joshua Clotty na nagpamugbog lamang kay Pacquiao. At sino ba naman ang makakalimot kay Agapito Dirty Sanchez ng Dominican Republic? Pinasalubungan agad ng maruming manlalarong ito ng sunod-sunod na headbutt ang nooy papasikat pa lamang na Pacquiao. Hindi lang yan, dahil eksperto rin si Sanchez sa pagbibigay ng low blow. Ngunit hindi nagpatinag ang ating pambansang kabao at pinakita pa rin niya na lalaban siya ng patayan kahit gaano pa karamong maglaro ang katunggali. Kaya lamang, dahil sa ginudo pa ni Sanchez si Pacquiao, napilitin ang itigil ang laban na nagresulta sa isang technical draw. Ganito ring estilo ang mapapanood natin ngayon sa ating pambatong si Arnel Tinampay sa Super Welterweight Division kontra kay Hassan Joaquinho ng Tanzania. Makikita sa laban ito ang sunod-sunod na low blow ni Joaquinho habang pinakita pa rin ni Tinampay ang malulupit na kombinasyon at malamachine gun na suntok. Kaya para sa talakayan natin ngayon, tunghayan natin ang tapatang Arnel Tinampay laban kay Hassan Joaquinho. Pero bago magpatuloy ang ating usapin ay narito ang 1xBet kung saan maaari kang tumaya sa lahat ng sports lalong-lalo na ang boxing. Ito ang pinaka-the best platform dahil magkakaroon ka ng up to 7K bonus basta't gamitin lang ang code na ito. At i-click lang ang link sa baba. Maraming salamat! Mambo ni Lobachua, Tinampay na pelekang gumi, Joaquinho na inamachini, anamuangalia, kwa niyo maikwepa yung gumi. Tinampay, anapei akiwa yeye, anashambulia zaidi huku Joaquinho, akiwa anasubiri tu kupata mahesabu yake. Tinampay anapiga combination nyingi kwenye tumbo, lakini Joaquinho akiwa ametulia kwenye kona pale. Na katika hii, bado naona kama kuna maeneo ambayo Joaquinho anakubali kuyachema mapema ambayo anaweza kumchosha. Jimmy. Joaquinho yuko kwenye condition nzuri sana, yuko fit sana. Kama hange kuwa fit, zile ngumi ambazo amepigwa kwenye tumbo. Mchezo katoka wapi, na angalia anapo badilisha style yake, angalia miguu yake. Sio anasikiza huku mara huku mara huku. Hayo makelele ya watu unajua ndio wanakupa tough, wanakupa support, lakini pia ujaribu kumsikiza kocha wako. Ashaanza. Ni nini unaita? Yeye ni the best. Napiga ngumi nzuri. Refalia machemka kidogo. Haya, naendelea kuangalia pale ngumi zinaendelea kupiga. Sema ndio anashusha kichwa kwenye anapiga hapa. Unajua yule akapandisha. Hajapiga chini ya mkanda. Hajapiga chini ya mkanda. Simuelewi. Sielewi kwa sababu gani refaria na yuko kwenye mpaka. Ndio unasikia referee kabla mpambano hajaanza akasema on the belt it is okay. Below the belt ndio mbaya, ndio foul. Pambano limekuwa la wazi, piga ni kupige. Joaquinho anaonekana kuwa mstahimilivu, ametrain kama wanavyosema matumla, kwa hiyo kwenye nguvu za tumbo zinaonekana kumshumbisha sana raundi. Kwa nyumbani ukiangalia kupitia Azam Sports 2, hii ni raundi ya tano, nusu ya pambano. Tinampay dhidi ya Hassan Joaquinho, tukabakiza sekunde kadhaa raundi hii, kwa sababu wote wamekuwa na uzuri katika kitu kimoja au kinginecho. Na matumla amezungumzia bado weakness ya Joaquinho, aliweza kujaribu kwenye tumbo lakini hajarudia tena kupiga kwenye tumbo, na hivyo basi kumfanya Mfilipino huyu ambaye anaonekana kwamba tumbo lake lina matatizo azidi kuwa stamili. Joaquinho, sidhani kwamba huo mchezo wake wa kuning'inia kwenye kamba alafu anamwachia ngumi moja inaweza ikapenya tu alafu ikamwathiri, unanielewa? Asimpe hiyo nafasi kabisa, aendelee kufanya kama anavyofanya. Good movement, good footwork, jab, pumping na combination Saa zingine huwa ina anajibu hapo hapo. Naam, kwenye kona hiyo Tinampay bado anacheza na kamba, bado anacheza na kamba. Joaquinho anasukuma ngumi, Tinampay anacheza na kamba. Joaquinho bado hataki kumwachia, anapeleka. Hii imekuwa ni style kubwa sana ya Joaquinho, na kama unakumbuka kule Uingereza alifanya kitu kama hicho, lakini Tinampay alionyesha kama vile amekubali, lakini amerudi tena aanze kutafuta mbinu na awe mbunifu, afanye vitu ambavyo vimemfanya huyu Filipino anachanganyikiwa, kama kumpiga kwenye tumbo na jab kuiendeleza.
Tulikuwa naangalia pambano hapa la mfaume mfaume na naona Mfilipino anafanya vile vile. Anatumia left hook lakini ni kama faa kwa sababu kamshika kichwa na kumsukuma chini. Anatumia left hook sana. Sijui kama nike kamba lakini anaporudi hali inakuwa vile vile. Jimmy. Ndio hivyo hivyo ninavyosema. Hii si sehemu nzuri ya Mwakinyo kuwepo kwenye kamba. Sikae kirudi nyuma. Anachukua muda sana paka kurusha ngumi moja. Huyu anarusha ngumi zaidi ya 4 kwa wakati mmoja. Na iko ndo ambacho Jimmy alikuwa akiangalia muda mrefu. Kwa nini Mwakinyo kona yake inaona hii muda wote na bado imemruhusu. Sasa hivi anajijua yeye mwenyewe kwamba nataka ili pambano liishe kabla hajaathirika. Ukiangalia vizuri, ukiangalia uso wake kwa sababu sasa hivi amechoka. Na Tinampay bado Mwakinyo bado anaonekana snake hatoki kuendeleza mashambulizi. Anapiga ngumi, anarudi kwenye kona. Anapiga ngumi, anarudi kwenye kona. Anakubali ngumi, anarudi kwenye kona. Sehemu ambayo hatakiwi kabisa. Na anaonekana anakubali ngumi mfululizo huku stance zake ikizidi kupungua. Miguu yake inaonekana imepungua kabisa uvumilivu kama ambavyo Jimmy alikuwa akiongea round ile. Na Mfilipino anaonekana kulisoma hilo vizuri huku akizidi kusukuma ngumi kadhaa katika uso wa Mwakinyo. Kuninginia kwenye kamba. Sijui kwa nini hiyo sio sehemu nzuri sana kabisa ya Mwakinyo kuwepo. Sio asiende kwenye kamba. Atumie ulingo lakini asiende kwenye kamba. Anampa nafasi kubwa sana. Mshiri yake alianza nayo tokea mwanzo akiwa anaenda kwenye kona na kusukuma ngumi huku Mwakinyo naye akijibu lakini bado anakubali kukaa kwenye kamba ingawa anasukuma ngumi moja moja lakini anaendelea kukubali kuzipokea ngumi zile. Tinampay ni kweli amekuwa ni bondia ambaye baada ya muda mrefu amekuja Tanzania katika mabondia wa kigeni huku akiwa anaonyesha kwamba ngumi zinapigwa katika engo gani. Mwakinyo anaonekana kuchoka kwa kweli. Tinampay anapokwenda Mwakinyo anapiga bado hajajaribu lakini Tinampay naye anajibu. Tatizo bado amekaa kwenye kamba. Kuna mawili ni style ambayo ameizoea au ni uvivu wa ring au amechoka na hawezi tena kutumia miguu yake. Mimi nasema matrainer wanamteni akumteni vizuri. Matrainer wanamteni hawakumteni stamina nzuri sana. Fitness ya Mwakinyo bado inaendelea hapa akiwa anarusha ngumi zile ambazo kalusha Mwakinyo lakini bado anamwangalia Tinampay hapa anatoa mbwembwe zake anarusha ngumi ambazo bado zinaonekana kutokuwa na madhara makubwa na Tinampay naye anaonekana kurudi katika kona ile. Jimmy unamsikia Snake akisema my god. Tinampay anafurahi kuonyesha kwamba yeye ndio mshindi katika pambano hili. Kwa tathmini ambayo ipo hapa kati kwa moja ni Hasani.